Watoto watano wana mtegemea kula yao jama shida yeye yuko peke yake hakuna kumsaidia hakuna kumsaidia wache ya dange Wana safi sana msagasumu nashangaa majirani mtu mzima bwana mtu mzima dawa wanamsema unaambia nini kidevu chako akirudi wanamsema hawajui tabu anazopata kwa wazazi wake bwana asante eba tuko na Mudy Madog kibati cha Uruguay eh wewe una haraka mandogi hiyo yako mbona ya kidevu kama nzuri unajua bwana kuna muda mwingine Mudy bwana kuna muda mwingine Mudy Madog nikimwangalia Mudy bwana madogo kama sasa anaelekea kufanana mpiga tena afu Mudy ajibu wewe tulia kidevu bwana wewe unapiga vibaya yani hapo ndo mbwa kakasirika wewe ujibu bwana tulia ujibiwe ajibu Mudy madogo dumero sasa dume kipiga tu wewe ulilia kike wewe ulilia kike. Ah kwa ule pale kujibu. Okay, kiume. Kiume. Okay. Umekwisha ndugu yangu. Sawa, sina shida. Bwana Mudy Madog. Karibu sana. Karibu sana kibali cha Uruguay. Asante. Kwanza pole kwa msiba. Asante. Pole kwa msiba lakini tumemiss msanii wetu bwana ambaye unakuja naye. Ah yule yamtuma sehemu kama kaka. Huyu sasa anaimba naye. Bwana kwa hivi sasa kipindi ambacho pia tunaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa Mudy Madog. Yeah. Kuhusiana na swala la ukufunzi ama kufundisha mbwa. Yeah. Kuwa na tabia nzuri lakini pia kuwa wanang'ata. Yaani unawafundisha kung'ata ukali pamoja kidogo na lakini kung'ata mpaka aruhusiwe. Sasa sio maana anafundishwa pia kwa sababu kama mwizi ametokea. Ah huyo mwizi. Afanyaje sasa? Huyo mwizi. Sasa utamwambia sing'atwe. Ya bana Mudy Madog bana nakukumbusha kabisa kama unahitaji pia kwa kumtumia message sasa hivi. Hakikisha unamtumia message kupitia namba yake ni 0748 109320 0748 109320. Yeah. Hiyo ni namba ya Mudy Madog unaweza pia kumtumia message. Yeah. Kupiga vipi? Ni message. Tuma message kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi. Baada ya kutoka kwenye kipindi cha Kibati basi utampigia simu na kama una mbwa wako basi unaweza ukampeleka au ukampigia au akaja nyumbani kwako kumfundishia pale pale mbwa basi inakuwa ni vizuri zaidi. Bwana Mudy pale nini tena? Pale tunakusudia litokea kuna watu ambao wanaiba watoto wale. Kuna watu wanaiba watoto. Watoto wanaenda wanachinja. Bwana wewe. Wapi? Chanika watoto wanaibiwa sana. Watoto wadogo? Watoto wadogo wanaibiwa na tekwa na noa, wanaenda wanachinja hapa naudisha mili. Jamaa. Kidevu. Wewe sio njia yako. Hamna njia kina msagasumu. Wewe na wewe unapita pale kwa kaka. Nani kuna unajua kana MC Sudi huko alio. Wakubwa lakini fresh. Wakubwa fresh. Maana umenichanganya mwanangu pacha yangu ndio njia yake. Umenichanganya pacha yangu ndio njia yake. Na sija kachinjwa yeye. Mudy kaa kwenye mic vizuri. Pokushana tunapoiba kule. Nikapigiwa mimi simu kwa sababu kuna watu walishinda kamata. Nikaitwa mimi nikaona mambo yangu. Nafanya kazi yetu. Pale shaba hivyo pigwa juu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa Mudy wewe ulienda kama wewe. Mimi nilienda na mbao nilipigiwa simu. Kwa ajili ya kukamata nini sasa? Kamata watu. Yaani kwa kutumia harufu. Kuna mwingine alikimbia na gari. Ndio. Okay.
Okay. Binadamu hali kama hiyo binadamu binadamu kwa kweli tunapoelekea sio pazuri. Lakini mana, kikubwa tu kwamba lakini pia kazi yako Mudy imeonekana. Ni jinsi gani kwamba ile style ya kuweza kufundisha mbwa. Sasa nimeona sasa pia kazi yake. Mbwa maana kwamba binadamu umeshindwa kuwakamata binadamu wenzio lakini mbwa kama mbwa wameweza kufanikisha ushahidi hata mchache ule kuwepo. Yeah. Hongera sana. Hongera sana bana. Hongera sana kwa kazi nzuri. Yeah. Bwana Mudy Madog namba yake ni hapa, mimi nairudia 0748 10 93 20. Kama unahitaji mbwa lakini pia kama unataka mbwa wako pia aweze kufundishwa maadili mazuri kabisa lakini pia afundishwe ukali namna ya kuweza kulinda, basi hakikisha kwamba unampigia Mudy Madog kupitia namba 0748 10 93 20 ili uweze kupata huduma nzuri kutoka kwake. Na kama unavyoona ni tukio kubwa sana ambalo Mudy Madog ameshiriki, kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujapata na matatizo au kama unahisi kuna tatizo, basi namba hiyo inakufaa. Unaweza tu kumpigia Mudy akaangalia ni jinsi gani mnasolve ama nini. Unyama sana. Bwana Mudy Madog, kuna mama mmoja anakwenda kwa jina la kwanza, kuna jamaa mmoja anaitwa Peter, lakini pia kuna Rabia pamoja na mama Love wa Kimarasuka, wanasema kwamba wao wana mbwa. Lakini pia watajitahidi kukutafuta kupitia namba hizo hapo 0748 10 93 20 ili walete mbwa wao ili uweze kuwafundisha vizuri, waweze kukamata lakini waweze kulinda. Sawa. Karibisha. Mudy Madog mwanao uko kanyamaza, basi naye ngoja labda tu nimpigie miza mbwa afu ajibu yeye. Au si? Na mnyamaza tu. Wasalimie basi watu washabiki zetu. Wasalimie. Naitwa Chatone Muba, ni mfanyakazi wa Mudy Madog, ni trainer dog. Yeah. Yeah. Kwa hiyo mfanyakazi wa Mudy Madog unaitwa trainer dog. Trainer ni mtu ambaye tunaye mtu wa kufundisha. Hiyo kizungu sasa waambie sasa mashabiki zetu wa Swahili wengi. Trainer ni yule mtu mfundishaji. Sawa. Bwana wa Swahili wenzetu, huyu ni trainer mfundishaji bwana. Sio kasikia trainer ukajua labda training. Bwana huyu anaitwa Sam, yeye yuko maeneo mazuri kabisa au Samsung John, yeye kutoka maeneo ya Kisarawe. Anasema bwana tuko pamoja sana lakini pia tumehuzunika kidogo, tena tumehuzunika sana kwa kuondokewa na hayati Al-Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Lakini pia tuwapeni pole sana na Watanzania wote kwa ujumla, tuko pamoja katika maombolezo hayo. Asante sana Sam. Yeah, Mudy Madog analizungumziaje hilo? Sawa. Tu hata pole basi Mudy. Mudy kuongea hawezi, basi ataongea huyo trainer huko. Training. Kwa sisi hapa wa Tanzania. Yeah. Tuna majonzi makubwa sana. Yeah. Sababu tumepoteza rais wetu wa awamu ya pili. Yeah. Na ni rais wetu ambaye amefanya vitu vingi sana. Yaani alipewa jina la ruksa sababu kila mwananchi ana haki yake ya kufanya kitu chochote. Yeah. Asante. Asante sana ndugu yangu, tunashukuru sana kwa hayo. Umetisha sana mimi. Lakini pia bwana hata side speaker mandaweze. Mudy Madog. Baada ya tukio hilo hapo kumalizika kule Chanika. Kwa hiyo ulienda na mbwa ngapi? Nenda na mbwa 4. Man noise alikuwa mmoja, pitbull wawili na boa bull mmoja. Tuambie man noise ni nani, mtu harufu, si ndio? Man noise ni mbwa. Anakuwa na sifa gani? Man noise wale ni mbwa ambao wanaruka. Wanaruka? Ambao tumika na polisi mara nyingi. Anaweza kumrukia mtu yani. Ya pitbull. Pitbull ni mbwa ambao ni hatari. Wanaongoza ukali Tanzania nzima, dunia nzima. Okay. Wanaongoza ukali ndio wale pitbull niko ponaye. Wa mwisho? Wa mwisho kwa boa bull. Boa bull anakuwa ni vipi? Yaani anapenda kiasi lakini sio sana. Yeah. Ni kwa ajili ya kutisha. Linatisha tisha. Basi nikajua boa bull. Kama side mtu hatari. Unajua ulionitajia boa bull nikajua sasa kama ni mtu ambaye ni mbwa ambaye anapenda kuogelea sana kwenye mabwawa. Hapana. Ah. Ni kabila lake.
Sawa sawa. Bwana tunaona utofauti wa mbwa kwa majina yao lakini pia pamoja na sifa zao. Na sifa zao zilivyo. Kwa hiyo wewe kama wewe unapomtaka mbwa basi hakikisha unampigia Mudy Madog kupitia namba 0748109320 moja kwa moja ili uweze kupata mbwa kwa ajili ya mafundisho mazuri. Ili awe security kwako kwa sababu ulinzi ni muhimu sana. Umeona sasa Mudy Madog popote pale alipokuwa ameitwa na kuweza kufanya kazi kubwa sana kule Chanika. Mudy Madog yeye side amsindikize na mziki gani? Wa msanii gani? Msanii yote tu. Basi basi msinza na nyimbo ya mziki Dave Chakuku. Si msanii yote. Wewe unakuwa ni msanii? Sasa hebu twende. Hebu tuone msanii. Wewe twende.